Basi wakati anazungumza akaanza kupeleka message moja kwa moja bila kuzunguka. Basi mwamba anamwambia, vipi utakubali kuwa mpenzi wangu? Basi binti akamwambia, umesemaje? Akamwambia, vipi labda hujapenda kusikia hivyo? Asa kama kawaida binti akamwambia, hapana, sina maana hiyo. Kwa kulegeza sauti unaambiwa. Asa binti alichekelesha. Mwamba akaona, mbona hapa tu naweza nikakata kiu. Basi akawa anajisogeza moja kwa moja. Ambacho mpaka sasa sielewi ni kwamba inakuwa kwa vipi kwamba binti anaruhusu kwamba kila mwanaume ambaye basi anakutana naye katika zile nafasi saba za bahati. Hii ni nafasi ya pili. Mwanaume wa pili aliyekutana naye ni huyu Park Hae Gi. Lakini mbona sasa anaendelea kumbusu kila mwanaume anayekutana naye?